Na mtuwe ni katika riadha ambapo Margaret Nyerere mshindi wa fedha katika mbio za mita 800 katika mashindano ya Jumuiya ya Madola hivi majuzi amedokeza kwamba ari yake sasa ni kushamiri katika mbio za msimu huu. Na sawia na Helen Obiri amesikitishwa na janga la utumizi wa dawa za kusimua misuli. Tulienda Gold Coast na tuka try our best, tuka perform poa na trist nikaweza kupata silver na naweza shukuru Mungu kwanza kwa kupata kwa kuachieve that in this early of the season na kwamba tunaendelea bado kufocus mbele na Diamond Leagues and then to angalia Africa Championship then after that tutajua na itakuwa namna gani kwanza nitaanza na one challenge then after that nitajua ni which Diamond League nita maybe long because Shanghai itakuwa this weekend sasa ni kama sita make lakini the next Diamond League hope I'll be there. We have got a talent sasa wacha tuzitumie vizuri wacha tuache kuziongeza vitu zingine.